Hey, tayari wameshaya promote, wameshaya tengeneza, saizi yamekuwa kabisa official. Mwanzoni tulikuwa tumeanza hapo, wamebadilisha mpaka tarehe ya 7/7, wameweka tarehe 28 mwezi wa 6, na amesema kutakuwa na ulinzi mkali. Kwa hiyo mlioko ground, hiyo kazi ya kwenu. Sisi tunachotaka Watanzania, hasa tunaoongea hapa kwenye TikTok na mikutano mnaoiona ya Chadema, tunahitaji katiba mpya ya Warioba. Hawa mnaowaona hapa watu 200 karibu na 60 wanataka katiba mpya ya Warioba. Hawataki kuburuzwa, wanahitaji katiba mpya ya Warioba. Hamtakuja kuwasikia tena wanafungua TikTok. Leo mnaupiga mwingi sana watu wa kwenye mitandao. Leo katika wale wa kwenye kitengo cha andika habari za nje, leo kuna mmoja kapigiwa simu na secretary wa bunge la Ulaya kutoka hapo Brussels. Brussels ni kwa Kifaransa, Brussels kwa Kiingereza. Mwana harakati wetu hapa, ni jina maarufu hatuwezi kulitaja, amepigiwa simu direct. Hebu angalia tulivyo na nguvu. Piga vinanda. Piga vinanda kwanza tujipongeze. Tunapigiwa simu direct. Imepigwa leo simu direct. Mwanaharakati aliprinti barua nzuri. Aliprinti barua mwanaharakati wa hapa TikTok, aliipeleka kwa yule secretary, yule anayetoaga habari za bunge la Ulaya, yule anayeweka heading, yule anayeweka heading, labda kama hivyo Tundu Lissu ameongea mke wake, mnaiona habari bunge la Ulaya. Alimwandikia barua ya kuhusu manyanyaso tunayopitia wa Tanzania. Sasa leo kapigiwa simu, sio email wala nini, kanyanuliwa waya. Yani ile anakuja ananipigia, brother Sama nimepigiwa simu, anashangilia mwanaharakati kama vile yani anashangilia kama nani walivyoshinda leo South Africa. Alishangilia, nikasema tulia taratibu. Umeona? Amepigiwa simu. Kwa hiyo mkao wa kula. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri. Kwa hiyo suni mtaona mambo yetu yanaandikwa kwenye ukurasa wa bunge la Ulaya. Sisi wapiga nondo hapa. Hapo watu mnakuja, tunapiga kelele gani? Tunasikilizwa. Kwa hiyo mambo ndio yanapokwenda hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri. Na alikuwa anamuelezea kuhusu maandamano ya 7/7. Na naambiwa tutayafanyia kazi. Kwa hiyo mtaona maandamano ya 7/7 wenda yakapostiwa na bunge la Ulaya. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo nyewe mnao kujaga hapa mnapiga makelele, kazi kwenu. Kwa hiyo jamani, CCM wameshakubali mziki wetu. Wamebadilisha tarehe ya 7/7. Kwa hiyo ina maana tumeshawawini. Hapa sasa hivi wanachohangaika ni kitu kimoja tu. Wanachoogopa CCM ni ule utoka walioweka mpira kwa pani. Unajua sasa hivi CCM wameshaferi kila kitu. Kwa watu mliopo hapa, yani tumesha washinda, manake sasa hizi ni washindi. Kilichobaki kwa CCM sasa hizi ni polisi tu. Hata yeye mwenyewe mlimsikia huyo waziri wa mchongo kwamba nakuagiza IGP. Yani ni kwamba wao kutengeneza sera sasa hizi za kuwarubuni wananchi hawawezi. Hawawezi sasa hizi kumrubuni mwananchi kwamba nimejenga hiki, nimefanya hiki ili wapate nyomi kama ya Heche. Hawawezi sasa hizi. Sasa hizi asilimia kubwa ya CCM wanatumia vitisho. Kwa mtu ambaye mmeshajifunza, angalieni ni vitisho tu. Charamira ameongea speech ya kutisha, Katambi ya kutisha, waziri mkuu anatisha. Sheria yule alikuwaga Chadema, sasa alikuwaga nani zamani, naye kaongea juzi bunge, naye anatisha tu watu kwamba katiba italetwa na CCM, katiba haitaletwa na mtu yeyote.
Sasa tuingie kwenye mada kama maswali nilivyopewa. Watanzania tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka kwa sababu ya mambo mengi tu. La kwanza kabisa ambalo limewafanya wananchi wakasirike mpaka saizi bado wanaongea ni hiki kitendo cha kuuliwa watu 10,000. Haijawahi kutokea nchi yoyote ya Kiafrika rais akaamua kuua raia wake 10,000. Akijatokea kitu kama hicho. Vinatokeaga vya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini rais ambaye yumo kwenye madaraka anasema hivi waue. Hivi nyewe Tanzania ambao mnafungua live za kumsifia huyu mama, hivi nyewe ni wazima kweli? Hivi ni wazima kweli? Huyu mama anatamka kabisa huwa mtu yoyote utakayekutana naye. Alafu bado mnafungua live ya kumsifia. Kuna mengine nimeona hapa yanaandika upumbavu tu hapa sijui nini. Mara eti huyo Heche mnamsifia akati amemaliza kuongea Nuruvazi hapa. Eti mnamsifia Heche kwani na Heche alikuwepo kwenye serikali alifanya nini? Hivi nyewe huwa ni wazima kweli? Mnaoandikaga hivyo nyewe huwa ni wazima? Mimi sidhani kama mtu ana akili timamu. Sasa wewe unapomwambia Heche ni serikali ameshashika madaraka. Hebu mpeni urais basi akae hata mwaka mmoja. Alafu ndio muanze kumsema. Yani ni kwamba nyie wanaokuja hapa, kuna mtu yuko wazi sijui mic yake. Nyie mnaokuja hapa kuchallenge hizi sera hizi. Hamna naye kuja kuchallenge hoja tunaoongea. Mnakuja tu kujifurahisha tu. Ampati nchi. Hata mkiandamana hamtapata chochote. Hivi nyie amuoni picha linavyoanza. Picha linavyojionyesha. Ukiona picha inajionyesha jua kuna kitu kinakuja. Hata hizi kampeni waga wanafanya hawa marais haramu au marais wa zamani. Si waga mnabandikiza kwanza mapicha ili kujua ni nani anafuata. Sasa ile mikutano ya Chadema inatengeneza taswira kabisa moja kwa moja kwamba nchi inakwenda kunyang'anywa hawa waovu. Wamekwisha. Kitendo cha mpaka serikali kusema kwamba kimepiga marufuku mikutano ni wingi wa watu walivyoamua kupokea wanaharakati na Chadema. Chadema imepokelewa na watu wengi pamoja na wanaharakati wamepokelewa. Mifano mnaiona nyewe hapa. Hebu zungukeni saizi kwenye live yoyote inayoongelea mambo ya nchi yao. Ukikuta kuna watu 500 hapa, mimi nakupa $100. Ukikuta kuna watu 500 hapa kama tulivyo sisi, achaneni na akina Rumaisa, achana na Kibomba, kwa sababu ngono ndio imetengenezwa